Mawimbi ya moto yalivamia bila kusita na kuteketeza kabisa bohari hili la madawa. Kini chake bado kikiwa ni kitendawili, lakini matokeo yake ni bayana. Kiwanda kinachozalisha aina kadhaa za dawa zinazotumika kwenye hospitali za umma kiligeuka na kuwa jivu, hasa sehemu hii inayotumika kuzifunga kwenye vifurushi. Moto huo uliozuka mwendo wa saa 2 jana usiku ulichukua muda wa saa 5 hivi kuzimwa. Lakini waziri wa huduma za matibabu Anyang Nyong'o akawahakikishia wote kuwa hamna hoja ya kuwa na hofu licha ya uharibifu huo. Na ukarabati wa bohari hili lililochomeka utafanyika hivi karibuni. That our buffer stock has been adversely affected and that the economic stimulus program will definitely suffer from the loss of the commodities that are there. But that can only be said after all the assessment has been done. We desist from speculation because speculation would, by its very nature, obstruct cloud the investigations going on. Kiwanda hicho kilicho katika eneo la Embakasi kinatarajiwa kufanywa ukarabati ili kuendelea na shughuli zake bila kutatiza idara ya afya. Joe Mwaura, Citizen Nipashe.